Habari ya hivi leo, kwa majina anaitwa Harmo. Ni baada tu ya kupata taarifa ya kisa cha moto kilichoweza kutokea siku ya leo, tumefika eneo la tukio na kuweza kupata aliyeweza kusababisha maafa hayo. Ameweza kushikiliwa na kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi, isipokuwa tumeweza kupata mumiliki wa hiyo nyumba aliyekuwa amemkodisha nyumba, tuweze kuzungumza naye aweze kutujuza ni nini chanzo cha moto huo au nini ambacho kimetokea, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa eneo la tukio wakati mkasa wa moto unatokea. Kaka, mambo vipi? Okay, mimi kwa salama kabisa. Kwa majina unajulikana kama nani? Majina ni Joseph kama udongo. Mimi ndio mwenye hizi nyumba, ni mkaaji hapa Isebania. Sasa moto kutoka kwenye stima venye moto kutoka kwenye stima na moto kutoka kwenye gas, kwa sababu moto ulitoka kwenye bedroom sehemu mwanadada walikuja na jamaa fulani hapa ambapo hajulikani. Baada ya moto kutoka kwenye jikoni, huyu jamaa akawa ametoroka, alafu sasa kuja hapa tukapata moto ushalipuka kutoka kwenye bedroom, ndo kaanza kueneza moto katika sehemu zingine za sitting room na jikoni. Kwa hivyo moto kutoka kwenye stima ama kwenye gesi, moto ni inamaanisha kwamba moto ni kama ni mtu alichoma, alikuwa atakutoma kuchoma nyumba, kwa sababu aliacha mwanamke kwenye nyumba na jamaa akatoka akawafungia, akafunga na mlango wa nje na akaondoka akaenda. Baada ya sisi kufika tukapata huyo jamaa huyu mwenye kuchoma nyumba shaondoka, mwanamke mwenye alibaki ndani ya nyumba akaambiwa na jirani yangu atoke nje kwa sababu kuna ungua. Yeye akasema kwamba yeye hatotoka nje, anamsubiri mwenye alifunga nyumba na akaacha moto unaondoka, akaondoka akasema anamsubiri hapa ndani. Huyu jirani yangu, huyu mpangaji wangu mwingine mwenye ni jirani yake hapa, akaanza kumkaza, nikawa navutana namwambia twende nje utaungulia kwenye nyumba. Yeye ikawa ni ile mvutano. Huyu jirani yangu msamaria mwema akamvuta nje. So mimi moto hukutoka kwenye stima wala gesi. Moto umetoka ni kuchoma nyumba ilichomwa. Na ina maana ni kama huyu mchomaji nyumba alikuwa ataka chome huyu mwanadada kwenye bedroom, kwa sababu mwanadada anasema huyu mwanamke alikuja akamwambia ataka kukuchoma na akakuja na petroli kwenye kichupa akamwagilia kwenye godona akaacha moto, alafu akaita kale katoto kadogo kenye kalikuwa nje. Akakaambia njoo ndani niwape chakula. Hasa wakati aliona moto umeshika akafunga mlango wa nje na akaondoka akaenda. Kulingana na maelezo ambayo umetoa, nimesikia ya kwamba kuna dada ambaye alikuwa anaishi kwenye hii nyumba. Na je, huyo dada alikuwa na mume? Huyu dada mwenye alikuwa shikwa hii nyumba hakuwa na mume, ila alikuwa na mtwali. Manake alikuwa analeta huyu, mimi nilikuwa najua huyu mtwali mmoja tu. Manake alikuwa anakuja naye kama nilikuwa nakunywa saa zingine. Si siku zote. Sasa akikuja naye hapa wako wanavurugana, hata mimi sijasikia vurugu ama nini na nini. Yeye alikuwa anakuja akilewa, anajifungia kwa nyumba yao, anafanya mambo yao kwenye nyumba, si kwa naona mvurugano mwingine. Na je, huyu ambaye amesadikika kwamba alikuwa mtu wake wa karibu ndo ameweza kusababisha hili janga, ama kuna mtu ambaye walikuwa na malumbano naye kwa siku ya leo, tofauti na huyu ambaye umesema alikuwa kama mume wake huyo wa kwanza, kuna mwingine pia? Okay, hapo sitajua vizuri kwa sababu huyu mwenye tukio lenye limetokea kwa sasa hivi sio mtwali wake alikuwa naye. Ndio. Walikuwa na mwanaume mwingine tofauti na mtwali wake. Ndiyo. Sasa huyu mtwali wake ndio ameondoka na moto ukalipuka. Kwa hivyo naweza nikasema hivi sio huyu mtwali wake wa kawaida alikuwa na hiyo kisa cha moto. Ndiyo. Unless labda kuna labda different walikuwa unajua kuna watu wanapanga dili wakiwa nje wa tukio. Lakini labda siwezi nikajua, lakini mwenye ametoka kwa tukio likitokea si mtu aliwake, ni mtu tofauti. Hata je onekana kwa iradi yetu ni mtu mwenye anasema alikuwa kama kiwete fulani, huyu ndiye amefanya tukio na akaondoka. Na huyu kiwete huyu msiyemuona na sina sura yangu, ila wapagaji walimuona wakati tukio linatokea na akahepa. Kwa hivyo yeye dada ameweza kushikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi, ama yeye yupo maeneo gani kwa sasa hivi tunavyozungumza? Okay, mimi kitu ya kwanza, kwa sababu nimeona moto umetokea ndani na sio stima imechoma nyumba wala sio gesi, mimi nimeona kitu ya kwanza kushika the first suspect ni huyu mwanadada, kwa sababu nyumba imetokea kwake na si ati alikuwa anapika jikoni na wala si ati ni stima imeripuka ama gesi. So nikaona hapa kuna kitu kimetokezea, ndio maana nikaweka udana dada ndani, kwa sababu moto umetoka kwenye bedroom. Na ukiangalia kwenye bedroom hakuna ile nini vifaa vya kupikia kwenye bedroom. So hapo ni kitu ya kutuelezea vizuri moto ulitokaje kwenye bedroom. Manake kama ungekuwa umetoka jikoni tungesema alikuwa anapika kibati mbaya, moto ukashika nini? Ukashika ukuta ukaenea. Lakini moto ulitoka kwenye bedroom. So hapa kuna vitu viwili tofauti. Moto ulikujaje kutoka bedroom kama sio kuchomwa? Hii ndio maoni yangu. Mimi naona kabisa huyu mwanadada huyu
huyu ndio nikasema ndio first suspect, ila tuambia kwamba moto ulitokaje kwenye bedroom na huyo mwenye amekuja naye ukiwete anamjua vipi, wanafahamiana vipi, kwa sababu amekuja mara ya kwanza dakika 20 hazikuisha na moto uka, na moto ukao umetokea kwenye nyumba na nyumba ikachomeka na mtu akatoweka. Na mumeweza kusaidia kwamba moto haukuweza kudhuru nyumba zingine za wapangaji ama kuna vitu vingine ambavyo vimeweza kuharibiwa kwa nyumba za majirani? Okay, nyumba imechoma nyumba ya kwanza, huyu mshukiwa nyetu tumeweka ndani, nyumba imechoma kwake, kila kitu kimeisha. Alafu wa Samaria mama amekuja, tukaanza kuharibu nyumba ya pili ili moto ushishike, tukaanza kungoa mabati ya juu na tukaanza kutoa vitu, tukaanza kubomoa ceiling kwa hiyo nyumba ya pili ili moto usifanye nini, usiweze kuenea kwenye nyumba zingine. Useme watu wamekuja on time, wametusaidia na tukaanza kuokoa hizi nyumba zingine kwa kupitia ile nyumba ya next yenye ilikuwa hapa, tukafungua tukaanza kungoa mabati juu ili moto ufanye nini, uanze kutoa kwenye juu. Kwa hivyo nyumba ya huyu suspect ndio imeungua sana, alafu ndio nyumba ya pili ndio tumeanza kuharibu sisi, wasamaria mema wameanza kuingia ndani kuvunja mlango ili waweze kutoa mabati kwenye juu ili upepo hewa iweze kuingia ndani. Hizi ni taarifa ambazo tunakuletea na kama ulivyosikia anaizungumuza ndo mumiliki wa nyumba iliyowezwa kuchomwa na moto, na anavodai ni kwamba moto huo chanzo chake kimetokea kwenye bedroom ya nyumba ya huyo mpangaji aliyekuwa anaishi hapa, na amesema ya kwamba ana asilimia 100% kwamba hiyo nyumba haijachomwa na gasi, kwa sababu tumeweza kufika eneo la tukio na tumeangalia gasi haijaweza kulipuka na ni kama ilikuwa haina kitu chochote. Inasadikika ya kwamba pia umeme haukuwepo, kwa maana kwamba haiwezi kuwa kwamba ni chanzo cha umeme. Na pia amezungumza ya kwamba kuna maneno ambayo alisikia walikuwa wanarudishiana kati ya huyo mwanamke na mwanaume ambaye hapatikani, haonekani kwa eneo la tukio kwa sasa hivi, anayesadikika kwamba ndo chanzo cha kuanzilisha moto huo. Hebu tumsikilize jambo analozungumza la mwisho. Mimi kwa maoni yangu naweza sema hivi, upande wa stima hapa Isebania nzima moto huku kuwa moto ulikata kwa muda kama masaa mawili matatu. Alafu eneo mimi naona ni kama nikisikia fununu ni kwamba ni kama huyu mwanamke huyu aliyetaka kuchomwa ni kama alikuwa anashindania mwanaume mmoja. So inaweza kuwa labda ni jama iliyopangwa ikawa kwamba huyu mwanamke huyu mwenye hii nyumba aweza kachomewa ndani ili asiende kufanya nini, kuangania na mwanaume, kwa sababu inasemekana kwamba mwanaume alikuwa na labda alikuwa na kipato fulani, alikuwa amepata chahera. So mimi naona ni kama ni jama ilikuwa imepangwa katikati ya hawa watu wa vikuna marubano hapa pale katikati. Kuna mvutano ambapo ueleweki, labda huyu mshukiwa huwa kwanza huyu aje atuambie ubaga unaga ubaga hii chanzo cha huyu mambo yote ni moto kilitokaje na ikakuaje huyu kiwete mwenye amekuja kwa nyumba na wanafahamiana vipi hadi moto ukatokea kwenye hiyo nyumba. Hili mwenye anaweza tupa uhakika kabisa vizuri ni huyu mwenye hii nyumba, kwa sababu yeye ndiye anajua chanzo cha moto kutoka, na manake moto ulitoka kwenye bedroom na huyu mwanaume aliyokuja hapa, huyu anajiita Kirema, huyu ni mtu mgeni sana kwenye hapa kwetu ajeonekana. So ni kama kuna jamaa alikuwa ametumwa aidha kuja ulio mwanamke ndani ama hapo mwanamke ndiye atatuelezea huyu. Kama alivyoweza kuzungumza pia anaweza kuiangazia serikali iweze kumsaidia ili mtuhumiwa aweze kupatikana, kwa sababu imeonekana ni mtu mgeni katika maeneo hayo, na kwa jinsi anavyoeleza hicho chanzo cha moto, huenda yeye akipatikana anaweza kafafanua zaidi ni nini kilichokuwa chanzo cha huo moto. Jambo lingine pia ambalo ningependa kukuangazia wewe mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV ni kwamba mnapokuwa mmeishi sehemu na watu, jaribuni kuangalia vitu ambavyo ni vya msingi. Msifanye vitu vingine ambavyo vina madhara, kwa sababu vina madhara hadi kwa vizazi. Unapojaribu kufanya kitu ambacho sio kizuri, ujue unaacha laana ya vizazi hadi vizazi. Tunashukuru sana, asanteni.